Watu wakakamega. Odi. Hey. Ingia. Mwe. Sabala alaikum. Alaikum salam. Bwana nakwambia nimetoka kazi ingine mjengo huko na ni unajua kipera siwezi enda late saa hizi. Mm. Mamwe nipitie huko kwako nione kama naweza wekako usingizi. Mm. Alafu niamke kesho nione kama naweza fika kipera sasa. Mpanga vizuri. Unachoka? Hata ndio nimeuliza kukula bwana. Yes. Hakuna kakitu. Naweza ingia? Ingia kanina. Ah, kaki haina shida ya kakitu. Mimi bora nimelala. Unajua ina Europe lazima uokope bwana. Kitanda ndio hii, kitanda iko ndugu yangu. Kitanda iko. Bwaka la izako. Kama kitanda iko? Mm. Mimi zina maana sasa hizi venye nimechoka. Mm. Itabidi ndio nimeingia kwa malazi. Mm. Sineza tu wako ni shati. Toa tu hadi longi. Toa kila kitu. Hai kutoa lonzio ni zero mguwe. Toa tu. Hapa kuna joto, hadi mimi ndo. Tuma. Sawa. Tena ndio. Wacha nikuweke bed sheet. Amwe na aina ya bed sheet. Wewe unajua sisi waingo venye tunafanyanga hii maneno. Kwa sawa. Aina ya bed sheet. Mimi kwanza gani nimeshatoa hii maneno. Mm. Ingia huko mwisho. Ah mimi ndanadanga mbele mguwe. Ah hii sasa ni sema nyonyo. Sawa. Ni bede kwa sawa. Ingia. Ndio nimepata kanu kwa nataka kwanza kulala bwana, nimechoka. Ingia. Sasa mimi umezema nadharia hapa. Mwisho. Ah, mimi naanga mbele mwa sana. Aya. Nikuchoka nimechoka nayo leo. Mm. Kazi ya majengo. Ni Nairobi nayo lazima utafute pesa. Kama una pesa. Mm. Ni kazi bure. Ani kazi bure chanjo. Wewe kazi bure. Lala vizuri bwa, lala vizuri. Ah, sawa. Feel free ndugu yangu. Sawa mguu. Nyorosha mguu. Ah, hiyo. Sawa sawa. Hiyo. Nini unaniguza naye? Ni remote. Remote inaweza kuwa moto hiyo design. Ni remote kana unasonga huko bwana. Hii mchezo yako mimi sitaki. Amuwa waje mchezo bwana. Hizi ni vitu gani umeanza? Unaangalia tu kitu fulani hapa. Unaangalia kitu gani? Unalala ukiwa unaniguza nyuma aje. Wewe ile kanisa nyingine. Ah wewe na hii tabia yako naye ni baya. Wewe pia kumbe una kwangu hiyo kanisa nyingine. Unaguzaguza nani? Mimi unaona hii shimo yangu inakaa kama ya mwanamke. Unajua mimi nakuona unafanya tu vile unachukua mafuta hapa mafuta mtu anaendanga kulala naye. Nazuia mbu. Don't touch me bwana. Mimi si mwanamke. Kwa nazuia mbu. Hata kama ni kuenda kibera saizi naenda saizi. Wewe huwezi lala na mimi hapa. Kwani unaona mimi nakaa kama mwanamke? Tabia zako ni mbaya. Mimi ndo kama niuzipo naenda nyumbani. Mimi siwezi ndana na mtu mwenye. Utaibiwa huko. Acha niibiwe ni wewe. Utanyongwa. Mimi sasa nitaambia watu nini? Unaenda wapi sasa? Acha ninyongwe. Mwanaume unakuja aje unalala na mwanaume mwenzako na unakuja kuchukua mafuta unaweka kwa kichwa kitano. Nazuia mbu. Tabia gani? Nazuia mbu. Wewe kwenda huko. Mimi hata kama niuzipo mimi naenda nyumbani. Mimi siwezi ngoja. Wewe tuonane siku nyingine Mungu akipenda.